katika kaunti ya Sindisho. Na jamii ya waendorois kutoka kaunti ya Baringo wameomba serikali kubatilisha kuchapishwa rasmi kwa eneo la Arabal kuwa msitu, wakisema kwamba eneo hilo lilikuwa makao yao kutoka jadi. Jamii hiyo inasema kuwa ilifurushwa kutoka eneo hilo zaidi ya miaka 10 iliyopita na wahalifu waliowafanya wao kuishi kama wakimbizi. Hata hivyo, jamii hiyo sasa inasema kwamba usalama umerejelea katika eneo hilo na wako tayari kurejea katika makazi yao ya awali ili kujiendeleza, ila chapisho hilo la serikali limekuwa kizingiti. Ken Gashuhi anaarifu. Barabara ya Marigat Muchungoi Karandi eneo bunge la Baringo Kusini inapitia katikati ya kata ya Arabal ambayo kwa miaka mingi imekuwa mahame. Nyaya hizi za umeme na magofu ya baadhi ya shule zilizokuwa hapa ikiwa ishara tosha kuwa eneo hili lilikuwa makazi ya binadamu wala sio kichaka kama ilivyo sasa. William Yegon, naibu chifu mstaafu wa eneo hili, alikuwa miongoni mwa maelfu ya watu kutoka jamii ya Waendorois waliofurushwa hapa na wahalifu na wezi wa mifugo. Watu 3,800 ndio lifurushwa, na kama sisi tunataka kurudi ati watu nasema wape barua. Shamba 105 ilikatwa hapa Ngelecha 1997. Sasa community ilikuwa inaendelea kukatiwa mashamba. Sasa ikakuwa tu bahati mbaya bandits waka strike. Kwa zaidi ya miaka 12 sasa eneo hili limekuwa mahame, sura yake ikibadilika. Kufuatia operesheni maliza uhalifu, wakazi wanasema kuwa usalama umerejea eneo hili la Arabal. Tai, kwa sababu security imerudi chini, sisi tunasema kama wananchi tunarudi hapa kuishi. Najua kabisa hata nikitoka hapa nikiambiwa tembea na mguu naenda mpaka nyumbani. Najua kabisa. Na mahali nilikuwa naishi imechorwa forest. Tunataka shamba yetu ikatiwe, kila mtu shamba lake kutoka leo. Kila mtu aishi kwake. Hata hivyo, jaribio la jamii hii kurejea katika mashamba yao limekumbwa na hali ya sintofahamu tangu mwaka wa 2016 ambapo serikali ilichapisha kwenye gazeti lake rasmi kuwa ekari 1033 za kata ya Arabal ni msitu. Serikali wanaidhinisha aje sehemu ya shamba ikuwe government forest na watu walikuwa wanaishi hapo. Alafu sisi pahali tumeenda kuishi, sisi ni IDPs tu bado. Hiyo shamba iweze kuwa degazetted. Na hata tuko na cassette notice ya 1997 ya adjudication ya area hii. Tutapigania, hata tutaenda kotini kutafuta haki yetu. Jamii hii inaeleza kuwa juhudi zao kupinga hatua hiyo ya serikali kupitia tume ya masuala ya mashamba haikufua dafu, na sasa wako kwenye hatari ya kubaki wakimbizi kwa muda usiojulikana. So ombi letu kwa serikali kuu, sisi tunataka kurudi area yetu, tunataka kuchenga hata shule yetu ya Ngelecha, ya Loromoru, ya Ramacha, ya Baratalu. Tunauliza serikali awachane na mashamba yetu. Watu nataka kurudi kwa mali walivugusiwa. Na kama watu nataka rudi, hakuna mali wataishi. Ken Gashuhi, KTN News.